Wayahudi tunawaambia Uhuru apumzike. Si namna hiyo? Wacha Martha Karua na Raila na Kalonzo waokoe Kenya hii kutoka kwa wafisadi. Wangapi wanakubaliana na sisi? Sio marais wengi. Sikilizeni. Afrika hii imekumbwa na shida ya uongozi. Kuona kiongozi kama Uhuru Kenyatta akisema atawacha, atangatuka uongozini na kupeana kijikiti cha uongozi kwa ndugu Raila ni jambo la heshima, sio tu kwa Kenya bali Afrika nzima. Wangapi nasema tumpongeze Uhuru Kenyatta? Asanteni sana. Back to you. Aye, Nairobi oye! Nairobi oye! Ni Azimio ama Kenya kuisha? Azimio ama Kenya kuisha? Ni Azimio ama Kenya kuisha? Wangapi wanapongeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuungana? Kwa kifupi ndiyo nikamilishe. Mimi kwangu leo ni furaha tele. Kwa watu wa Nairobi, watu wa Mukuru kwa Jenga, watu Embakasi South, kwanza mimi nilifika hapa wakati mulibomolewa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Wangapi wanakumbuka hiyo? Ndugu yangu Raila Odinga, serikali ambayo tutaiunda itashikilia haki za msingi za mwananchi wa Kenya. Haki ya kuwa na makao maalum mazuri, the right to decent shelter, is a guaranteed right under Constitution 2010. Kwa hivyo mimi Kalonzo Musyoka sitavumilia kusikia watu wanabomolewa manyumba yao bila kupatiwa makao mengine. Mimi hiyo ni ahadi, na najua ndugu Raila atajibu swala hilo. Naomba tu kwa kifupi tukubaliane, nchi yetu ina umuhimu mkubwa zaidi. Mimi mwenyewe nimeweka kando, akasema kwa mara ya tatu tulipokuwa Jakaranda, nikasema kwa roho safi nitamuunga Raila Odinga mkono. Na nikasema dada yangu Martha Wangari Karua sini ya kanzo kama mimi, serikali ambayo itakuwa na Raila na mawakili mashuhuri wawili itazingatia msimamo wa the rule of law, independence of the judiciary, na mwananchi kupata haki yake na kukomesha ufisadi once and for all in this country. Wangapi atampigia Raila kura? Sasa nataka nione. Mimi nimerudi kucheza position 11. Mimi ndio Messi. Kipindi ni kipindi cha lala salama. Si namna hiyo? Nilikuwa tu napumzika. Baba alikuwa ameniweka spare. Sasa kipindi cha lala salama nitampigia ndugu Raila position number 9. Yeye atascore imendele na Kenya hii itakuwa sawa sawa. Mungu abariki Kenya. Wangapi nasema Mungu abariki Kenya? Na pia namuunga mkono ndugu Uhuru Kenyatta. Ameonyesha anaweza, yeye hataki kufanya Raila project. Raila kwanza, kama Kalonzo amerudi, tunamwambia Uhuru apumzike. Si namna hiyo? Wacha Martha Karua na Raila na Kalonzo waokoe Kenya hii kutoka kwa wafisadi. Wangapi wanakubaliana na sisi? Sio marais wengi. Sikilizeni. Afrika hii imekumbwa na shida ya uongozi. Kuona kiongozi kama Uhuru Kenyatta akisema atawacha, atangatuka uongozini na kupeana kijikiti cha uongozi kwa ndugu Raila ni jambo la heshima, sio tu kwa Kenya bali Afrika nzima. Wangapi anasema tumpongeze Uhuru Kenyatta? Asanteni sana. Back to you.